hayo tuelekee mitaani ambapo wengi wanafahamu kwamba hali si nzuri katika mitaa mingi mabanda humu nchini. Japo ni wachache mno wanaochukua hatua katika kuleta suluhu kwa baadhi ya matatizo na changamoto za maeneo hayo. Hata hivyo, kunao mradi mmoja katika mtaa mabanda wa Mathare ambao ni mradi wa kuwalea watoto wadogo ili kuwaweka salama mchana kutwa. Mwanahabari wetu Lofti Matambo anatueleza mengi kuhusu kituo hiki cha kutoa hifadhi ya siku nzima katika mtaa mabanda wa Mathare. Kutana na kina mama hawa katika mtaa mabanda wa Mathare wakiwaleta watoto wao katika shule hii ndogo ya malezi itakayowahifadhi mchana kutwa. Ni mtaa ambao umehusishwa na maisha duni, wizi na hata ubakaji, huku wakazi wakikabiliana na changamoto hizo kila kuchao. Ni kutokana na changamoto hizo zilizomfanya Moses kuanzisha kituo hiki. Watoto wengi hapa Mathare chances zao za kufika pale ni ngumu, kwa sababu watoto wengi wanafika akifika miaka 15 wameuawa na vitu kama hiyo. So we and kwa nafikiria tunaweza anzia wapi, and kwa natuanzi kwa hapa chini kwa dogo alafu ndio kubwa. Tulikutana na mtoto huyu mdogo zaidi mwenye umri wa miezi 6, na hapa wao hupata uji asubuhi pamoja na chamchana. Ukileta hapa mtoto ako safe, na tena kuna usafi, kuna chakula, na tena wanafunzwa mambo ya Biblia. Hata hivyo, inawahitaji wazazi wanyoshe mkono zaidi ili kufanikisha mradi huu. Sisi tumeka shilingi 20 kwa siku, na kwa hizo shilingi 20 sisi provide breakfast, chai na lunch. Tunachukua watoto kutoka miezi 2 mpaka miaka 5. Tunahakikisha siku nzima wako vizuri. Iwapo ulidhani yanayopatikana hapa ni malezi tu kwa makinda hawa, fikiria tena. Kwani wanapokuwa wao huletwa hapa na wanapofuzu hujiunga na mfumo wa serikali wa shule za msingi na hata wengine kupata wadhamini kwa masomo ya juu. Hata hivyo, changamoto kwenye mradi kama huu huwa hazikosekani. Mtoto anapokuja tuna realize baadaye kuwa mtoto ni mgonjwa, inabidi tumechukua hilo jukumu, tunawapeleka sisi wenyewe hospitali. In our program tuko na watoto karibu 60, na hakuna hata mmoja tunapata kutoka innocent kutoka kwa serikali, na tunasikia kuna pesa mingi za CDF za basari. So tunashindwa hizo basari zinasaidia kina nani? Kwa wengi, kile inapotajwa mitaa ya mabanda huihusisha na mengi maovu yasiyotamanika, lakini kuanzisha mradi mdogo kama huu ni njia mojawapo ya kukabiliana na matatizo kama hayo. Ndipo sasa tuseme, painamapo ndipo painukapo. Je, umechukua hatua katika mtaa wako? Lofti Matambo, KTN Leo, katika mtaa mabanda wa Mathare, Nairobi.